What you're saying here is very simple. But we've come here with our right that we want to receive our story from Peter's service commission and not Mwalimu. Zaku's money. That is it. Walimu wanachama wa shirika la Mwalimu Gusii SACCO wanalia, kilio chao kikiwa kuwa mkurugenzi wa Mwalimu Gusii SACCO ni kama kwamba anania potovu na pesa zao walizowekeza huku, kwani wamefika kuchukua pesa zao lakini meneja amejifungia afisini. Wengi wao wanasema kuwa hawana fedha zozote kukimu mahitaji ya jamii zao, hususan wakati huu mgumu kwa taifa. We cannot even access our chief delegates to the society. The manager has locked himself in his office. The secretary cannot allow us inside. They are saying the teachers have coronavirus. Does it mean that coronavirus is only designed to the teachers? Is it not designed to other people all over the world? We are requesting the Ministry of Cooperatives to please talk to the manager Gusii Mwalimu SACCO. There is mismanagement. Teachers cannot go home. Teachers cannot be able to buy food for their families. Walifika hapa mapema alfajiri angalau kuwahi foleni kwa wakati, lakini matarajio yao yamezimwa naye mkurugenzi. Happened that my card expired around 3 months ago. When I requested for a form for renewal, I was told there are no forms. Today we've come because it's end month to get our dues, only to get a notice that is not dated nor signed. It's a very big concern. Why? Where are other banks operating normally and not Mwalimu SACCO? The mismanagement is a disappointment. Juhudi zetu kutaka kupata maoni yake mkurugenzi huyu ziliambulia patupu, lake likiwa kutuchungulia tu dirishani, walimu wakipiga kelele na kumtaka afungue mlango. The TIC sent money to Gusii Mwalimu SACCO for teachers to be paid, but the SACCO is not paying teachers. The SACCO doors are closed. And many teachers have come, they want to receive their pay, they are not getting their pay. The officials are not there to address this issue. They are asking teachers to fill in forms to get the money through M-banking. And many teachers are going home without money. So we are asking Gusii Mwalimu SACCO officials to come out and express this and make sure that this issue has been solved immediately. Iwapo atasaidika au la kupata pesa zao ni uamuzi ambao utafanywa naye mkurugenzi huyu ambaye kwao washambandika jina la mkora. Need our money, the money is in our account, we cannot access the money. This is the money we want. And it is our right. Other banks are paying. Gusii Mwalimu SACCO is not paying teachers their money. It is they are right to get the money at this time that we are facing coronavirus pandemic. Corona, which is more important, which is more dangerous? Is it coronavirus or anger at our homes? That is the question we are asking. Kwa mnyonge kupata ni mwenye nguvu kutaka, na ndio hali ambayo inadhirika hapa, ambapo walimu hawa kupata haki yao ni maamuzi ambayo yatafanywa naye mkurugenzi huyu ambaye amekataa kuona, akidai kwamba anashukwa na virusi vya corona. Nikiripotia TV 47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.